na atengeneze mpaka maisha yake. Kwa hivyo hii ndio tunasema inaanza pale chini. Kuwa na kuku, uwe na kuku 10, inakutegea mayai 7 kwa siku, uuze mayai, uuze kuku, unaweza kununua ng'ombe ya maziwa. Kutoka kwa ng'ombe ya maziwa, sasa wewe unaingia, unaanza kujimwengu imebadilika. Watu kwa sababu ya afya wanakula samaki. Na ndio tunafurahia kwa sababu leo tuko na vifaa ambao tumepeana za worth 42 million ya kusaidia wakulima hawa, watapewa waende waweke liners, alafu watapewa fingerings, alafu watapewa ile neti ya kuzuia samaki kukuliwa na wanyama wengine. Na hii tuna maana, ina maana kubwa sana kwa sababu kwanza inashikwa na yule mkulima mdogo, yule ambaye pengine hana kitu, na akiuza samaki zake anaweza sasa kujilea, anunue mpaka ng'ombe. Wakulima wote wa maziwa tumekubaliana, tuko na project, tuliweka kwa gazeti kununua vifaa kama coolers, pasteurizers, weighing machine zote mahali kama Mangu Progressive, tunawapea vifaa karibu worth 20 million mahali pengine 18 million 15 million ili sasa tutoke kutoka kwa 354 million liters per year tufike 450. Na hiyo ni kumaanisha pesa mfukoni kwa wakulima wetu. Huwezi kupeana kitu ya mtu mwingine. Yes, iko kotini, hata sisi tumerudi kotini, tumefanya appeal ya ile kesi ilifanywa, na tutaenda kotini kusema wao walikuwa wanapewa shamba ilikuwa ya nani? Shamba ilikuwa ya wakulima wa uplands. Haikuwa ya serikali. Mbona serikali inachukua inapeana? Kwa hivyo hiyo kesi ndio imetufanya tuende slow. Tulikuwa na investors ambao walikuwa ready kuweka, lakini sasa ikawa, unajua investor kwanza anataka kujua hiyo maneno ni kama imeisha, kwa sababu si lazima sisi kama serikali tuwe ndio tunaweka kiwanda. Hapana, yetu ni ku attract private investor. Kwa hivyo wakulima wa nguruwe wagoje, hii vita tunapigana, tukishindwa tutawaambia tumeshindwa, tukishinda wataona tumeshinda. Kwa hivyo ile maneno ambayo, ile kazi ambayo tunafanya ya services, kama ni ya afya, kama ni ya barabara, kama ni ya maji, ni ya kusaidia. Hiyo yenyewe haiwezi kukuletea pesa. Hii ni mambo ambayo itasaidia watu wetu ili watoke kutoka kwa maskini. Wasigoje mpaka zile philosophy zinaambiwa sitakuja, ati sitakuja kuwasaidia. Yule ambaye nasikia ati alikuwa kwa radio leo kusema Kiambu hakuna kazi imefanywa, pengine ni kwake. Na aulize watu hata kwake Kabete, ajiulize hakuna kazi imefanywa, na ile hospitali ya Wangigi iko wapi? Na nasikia ni ile jia anapitia. Mtu aongee, kama unaomba kura, omba kura na kwa ukweli. Usiwe sasa unadanganya. Kwanza unadanganya watu ambao wanajua. Ile siasa ambayo imeanza kuingia katika Kiambu wakati huu ni ya kufanya sisi tuwe distracted. Sisi tuna maendeleo miezi ingine 8, lazima tubadilishe maisha ya watu wetu. Na sisi hatutavurutwa kwa matope kwa mtu ambaye amekaa kwa matope. Hiyo siasa ni ya pesa 8 na hatutaingia kwa hiyo.